Mano, wanafanya vibaya. Wanafanya vibaya. Tulipewa maskari kutuua ama kutulinda. Kutuua ama kutulinda. Hapana. Kazi yao tu ni kukujia ukutoro wanakujiaga ise. Na kuna kwa wanasaidia nao. Wanaona boy wetu kwa nini ise. Uwa boy alikuwa, jana yeye ni kwana alikuwa DJ. Mpaka ndio alikuwa anachalisha pesa. Alafu wamemuua, ameua maboy wa saba. Wengine wako Kenyatta hospitali ise. Sana, wayetwe. Sana, wayetwe. Inapindia pale. Alawa kuja tu hai. Wayetwe, wayetwe. Uko juu. Sio hapa. Wanafanya vibaya.